we are giving a demand that this is a collision of parties. This is not a collision of regions. Watu wasikae mali pamoja, waseme ati kwa sababu hao wamekaa kwa mlima, hao wanatosha kukua naibu wa rais kuliko sisi ambao tumekaa hapa chini. Sisi kama chama, tunasema UDA ikichukua kiti cha president, ANC tunataka kiti cha deputy president. Ama mimi naongea vibaya? Na sisi kama Kenya Kwanza, our agenda is economic revival. Ya kwamba tunataka tuinue uchumi na tunataka tujue ni nani anaweza saidia kufanya kazi ya kuinua uchumi. Leo tumeona Deputy President William Ruto kabla apewe tikiti ya kuwania urais kwa UDA, ameenda akafanyiwa interview. Akafanyiwa interview wakasema yeye anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Pia tunataka when they will be selecting the Deputy President of Kenya Kwanza, paka tuweke hao watu kwa ratili, tujue ni nani ako na uzoefu.